Hebu sasa tuangazie lile neno ambalo huwa tunaliuliza mtaani na mtandao. Leo tumeuliza msambamba sawa ni nini? Sielewi mpichujui. Wanaenda mambo samba samba, samba samba samba. Kucheza, ku dance. Ile mambo mwenyewe anapeleka tu pole pole. Ile hali vile inafaa tu. Sina ufahamu. Msamba samba ni kusikia njaa tu, kueneza. Mwelekeo sawa. Ni kama kitu kinafanana tu. Ni kitu ambacho kinaweza eleweka. Ni kama kutembea vizuri. Utofauti wa kitu. Kuna ukimwi, unaweza sambazia mtu mwingine. Bado. Mwingine. Usambazie kitu kingine aina tofauti. Kufanya kazi vile inahitajika kufanywa. Na ufanano wa kitu yani. Mimi na jirani yangu tunaendana kwa tabia moja. Tuko sawa, tunafanana. Ulimi na meno. Ni hiyo kusambaza vitu kwa usawa. Maneno yanayotumika magumu kutunza sentensi. Ni maneno yanayotumika aswa katika ufahamu, kufafanua. Ambaye anapenda kugawa kitu. Samba sawa. Hai. Msambamba sawa ni kitu gani? Ni umbo ambalo lina sehemu mbili alama zake zikiwa sawa. Kwa Kiingereza wanaita cube. Msambamba sawa. Ni kama rectangle mstatili, lakini tofauti ya hiyo ni kwamba alama mbili kwenye kila upande, mipenyo miwili kwenye kila upande zina alama sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa taifa hili, na moja wapo ni kupanda kwa gharama ya maisha. Inabidi wa Kenya sijui tutasemaje, hebu tumie hilo neno maana hata nikiendelea kueleza nitapotea. Kuselehi. Na kwa kweli kwamba ukiangalia suti kuselehi. Unajua kidogo nimesikia kama unasema kuslei. Hapana. Ukiangalia mavazi Bakari ambayo huwa anavaa. Yanamtosha kikamilifu. Yani kwamba akikaa kwa Kiingereza sema he's comfortable where he is. Na ndo maana moja ya kuselehi, kwa sababu katika maisha, kwa mfano mkiambiwa leo bei ya mafuta ni shilingi 200, kwa Kiingereza sema I can accommodate that. Unajua mimi fursa ninazo. Na kwamba mimi hata nitawasaidia wengine. Huko kuselehi ni kukaa kwa kujua mimi sina wasiwasi. Lakini pia kuna mtu ambaye atakaa angalia sema kao kwa mfano Bakari anaishi Lavington. Aje akasema sasa unajua maisha ambayo kwa sababu ya gharama nitahamia Kilimani lakini nitaweza. Kwa hivyo yeye what he has done ame adjust. Na ya mwisho adaptation. Nimekaa nikaangalia nikaona huku stoboy. Nyasi hamna huku nahamia kwingine. Ndio kuselehi. Hai. Bakari, najua umetuandalia shairi kuhusiana na haya haya tunayozungumzia. Bila shaka. Nasema ahlan wa sahlan wa marhaban biku mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Nuhu Zubeir Bakari al-Ustaz Pasua. Leo nasema safari hii ni noma kama huna degree. Linakwenda kama utakavyolisikia. Imezuka patashika ya swala la degree. Watu wana babaika amedinda refari. Kotini pamefurika majaji IBC. Safari hii ni noma kama huna degree. Mabingwa wana lalama wamecheze wangulai. Zime wakumba tuhuma za hujuma na madai ya kwamba hawajasoma na hawana degree. Safari hii ni noma kama huna degree. Ukenda chuo kusoma kutafuta degree. Tafadhali fanya hima usiende kutalii. Na vyeti viweke vema usije sema hujui. Safari hii ni noma kama huna degree. Jiandae na mapema wacha aibu nani. Iwapo haukusoma mabuku kuya twali. Basi ngojea na kama ya hao IBC. Safari hii ni noma kama huna degree. Ninawatakia mema kwenye hino nani hii.
mpate hukumu njema isiyo na usani, muikamilishe ngoma ya cheti cha degree. Safari hii ni noma kama huna degree. Namba si safari hii ni noma kama huna degree. Bakari mchokozi. Unasema wenzako wako kwenda kusoma wamekutalii. Sema hivyo, unasema kama unaenda kusoma. Hakikisha uende kutalii. Kila mtu aseme kama anayo. Haya. Asanteni sana. Hadi wiki ijayo panapo majaliwa na kutakia usiku mwema.